ningekuonesha ile message wajumbe wengine huko bore na huko wananitumia kuniita kumbafu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na Wakenya 7.2 million. Mjumbe tu akikunywa pombe yake usiku matusi hapa kwa simu yangu. Anatuma kwa kwa simu yangu. Nitakuonesha. Tukimaliza hii mjiji off the camera muende mkijua. Muone ile ile mafarao iko katika kutoka bonde la ufa. Ni rais maneno. Yeye nimwambia. Hata mwingine alikuja hapa kwa hii gate. Akasema akaambiwa okay, alikuja siku ya Jumamosi. Na nilikuwa hapa kwa kinyosi, niko na kinyosi hapa, kuna kijana anakuja kunitengeneza nywele na nilikuwa natengenezwa hapo kichwa, kulikuwa Saturday. Sasa askari wamwambia wacha tuende tuulize. Matusi akasema hata pale state house sisi hatusimami kwa mlango. Kwa hapa ni nani huyu, ni nani nafikiria yeye ni nani, na sisi ndio tulimweka hapa, tunaweza hata mtoa. Alikuwa anakuja kukuona na alikuwa amenipigia simu, nikamwambia kuja saa 6, akakuja saa 5. So hata sikuwa nimepeana report akija, kwa sababu saa ilikuwa bado. Kufika pale akaambiwa wacha tuende, huyu askari ndio atoke hapo kwa mlango. Kufika hapa akatukana wale walikuwa hapo, akaingia gari akapindua na akasema hii mtu ni kumbafu na tutamtoa hapa. Yeye anafikiria ni nani? Mjumbe yuko kwenu. Ndio na nikaenda nikamwambia rais, unajua sasa hata kama ulinipea hii kasi si heshima kidogo tu. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa na Wakenya. Iko haja gani kunitukana? Na ni mjumbe tu. Nikikuonesha ile message aliyonigia usiku. Kuniita kumbafu. Sasa mimi unajua sasa nasema sisi nauliza, tunauliza tu wabunge wetu wa bonde la ufa. Hata kama hamuna heshima kwangu, simuachana na mimi tu. Si kama niko na shida nipate kwa watu wengine. Mkumbuke mimi nilikuwa hapo, nilipigia nyinyi campaign, hakuna mtu sikufika kwake, nikamwombea kura, nikasaidia rais kwa uwezo nilikuwa naye, nikaongea na watu wetu tukamsaidia rais. Hii madharau hii yote ni ya nini?